Tuko na wewe, Dani, Dani, Dani. Sisi tunataka kuja hapa kwa sababu ya kubadilisha maisha yenu. Lakini nyinyi ndio mtaamua, kwa sababu Kenya ni demokrasia. Kama ni hiyo barabara ya pomwe hiyo, ama ni barabara ya maji, barabara ya stima, barabara ya lami, na kusaidia vijana wetu na wazee wetu na wakina mama. That is the choice between Jubilee na NASA. Na kwa hivyo mimi nataka niwaulize kwa unyenyekevu, tuunge mkono Uhuru Kenyatta, tuunge mkono Jubilee, kwa sababu kule ndio maslahi yenu imewekwa sawa sawa. Mutachezea kura yenu karata kupigia mtu ambaye haendi mahali? Tunataka kuwa ndani ya serikali, kwa sababu tunajua tukiwa ndani tutafaidika na watu wetu wataendelea sawa sawa. Kwa hivyo tuunge, ni wangapi wanasema tuunge Uhuru mkono?